sani omuji na watoto wanombatu kwa rulejua imekuwa kani katomundi yaka chamukunda toto na muka zaine tahani jua iko kani na serikali ya ane imbola kabisa bora tuwa ni mshukwe mbolea oh mami kurake kabisa mam bora mbwe na ibe sesi yako mami habari yako mzuri mama mam bora mbwe na ibe Papa hura nafua. Na mama tuko nizi doko na homu dali. Wala nboende ronjite. Nitembele mama nijue kana endele. Mmefanya vizuri kata muitira matuko kwa kulima. Unjangu ya kwa mwana. Mkunda da amara kulima ta. Mama. Mama ngana kwa kulima. Mangana kwa kulima hapo hiyo funga chapa. Mtakuwa mmeingia asubuhi mmelima mmemaliza. Huyu ataenda shambani. Na hiyo yote mama. Mimi shamba sisi hata sasa. Utaenda jioni? Shamba nao nilikata. Unaona venye niko? Shambani hawezi enda. Mama yako mwana usingana na singana yeye. Oh, sarori ma shamba. Uza nenda kulima. Alichapia mfuriji mtao. Nikilie ngura bandu bako kulima lakini za chemu. Ehe, ka eri kurelle. Lindere. Kire ingo. Wanya kupanga singana kupanga. Reho nyumba yangi arambuko. Kira kuraba panafua, sirukupa, sirukulomba ho nyumba. Reho kata. Eh, oruingwa nuruwa. Orwingu wadudu kila aso wanyala kuombo kata. Ukipata pesa wasichana wasichana. Si wasichana, uyu ni wanje sasa, uyu ni nda katezi. Wakati nilioneka poko iboma, sulukuta kujajenga. Bukile ulioneka. Moja. Wakumbo, ulijengewa nyumba na pesa ni sadaka ya babangu. Sasa, hata mina ndaka nijengi. Sasa, tumeenda town, tumehasa, tumetafuta zo, tumetafuta pesa, tumetafuta mapesa. Sasa tunataka tujenge nyumba, hata kama ni mabati tano. Mwambie, mweneze, mweneze. Uyu niyo mkashi wa lorao nyala kumenya ndaye. Exactly, uyu ni wangu. Ura lorao wina alapa ipi. Mama niko mtinyu. Tutaona nani hata wasimamia, alapa rele shikongo mwenye wangu. Yee, yee ameoleka hapa penye uli, olewa hapa na baba yangu. Sasa lazima kae, wee baba yangu alikuleta hapa pia lazima kae hapa. Sibu weranga sibu. Wachi mtao ni weba kila mama mafura kama kana wala bide mba. Nani horo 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 ai mbeli kama. Mama singa na wani venye ulinizani. Sayu unaona unaona mbele. Mba. Hakuna chena ona mbele. Uyu ndio wangu, uyu ndio wachi nimekulia. Uyu haezi, wisi ya khala ya hatae. Ya khala. Nare, nare ya khala. Ibe pange vini uwe chia. Wina chia. Ile litaari yefue. Wina chia. Ile litaari yefue. Papa ya ndeka muitala mu. Kwa nga chia mpesa hapa. Mundanya kukinga kena. Mpesa. Ise jaja mpesa kuchaka mwika kwa ikuwa kareka. Nimekuna pesa katumbo. Asipoka hapa. Wewe bebe virago zako. Rudi kusuko na kue. Ise jaja. Kiwe nyue. Hii ni bomba yetu. Babanga liniatia. Nasi ndo kufuwa mbola kijana. Kolekewa mkunda kuna ulinema mau uwe. Ndo nobe ende familia yu. Mwena ulo mambuwa. Kama uwezi kubali bibi yangu. Mama, siku hizi hakuna kuna kitu ujui. Sai niko na mimba. Exactly. Urubomba ndo anaangaida. Iwe wacha bakukata na kukata. Kunidanganya mama. Noka tu baje mwendo kako baje mango. Mimi bagani urubomba hiyo. Yine inda. Ungiingia tena kijana. Mwenye taridi mama. Wacha nikwambie. Siku hizi hata sina nguvu ya kubishana na vijana wadogo ta. Mama, kama uwezi. Soba yako, si ubaye kuna kale yangu. Soba yako kuna kale yangu. Angoja kuachia. Miaka hiyo wakaka uende. Njicha yako acha huo. Na kuna nani atakwekea shongo mnyumba leo? Nitaweka mimi. Hey, Ori mikolo, yangu bare langa yangu yanza, sumanga na uwe marai, kayomba kosi Yesu yanza, yanzi na. Na ba yangu ano kwe? Esi? Kabana mwana ari yangu ya? Esi? Muhan. Mechi bagi jasi mechi yako mikongo ni nini umeoga mapema? Nende b**o ya utore kwa mandu. Oenge ingombe yorisi rilemerwe mwari radi omere chakari. Wee hae mu nyumba mulambu. Oto umkane ya aliango ya kini lorabu anga fana. Nimbo olabu rai. Oborula. Nwaka buha.
Ochoche ke mwa rushirwa remirwela. Wake. Ibollo mhanoriano. Ha u gonya ho lena. O bwa ru lena ro bu gonya ho lena angwanu bu. Ene ne lutho u gonya. Ha? E ba ki me asina. Ah. Isenji chana ro bu. Amangana ke shikasi chenye cho kula mwana ho lambu ho lambu ho lambu. Wama nyesa mahono kanje na matemburu hanu. Inya Ofoye chikasi cho urumai cho taiba ne mamoni sisi usumbula. Atoboro chaye nani simbula? Jichana Robi. So uliye sina, dingana sina ilitunyo ibo hula wanao. Mkano bongu wabuti ya abrai. Ano buhecha, webuhi lecha ritu kulana moboro chichana irobi. Obwanda echa ndahubola. Obwanda echa nirule buwene ndahubola njicha. He, deha nje singa na venye nilikuja. Sina zima nikaya hapa. Wene nini? Nana mefunga hii nyumba. Sasa na hakire na bana sasa. Bana? Bane. Na ben, uyu nani? Uyu ni shosho yangu. Sasa enga ni yule nyera kupana afungire nyumba ino. Si manyira tayereba muryango. Sasa manyira tena ni uyu kha yambu le likafuri diko sasa ho hora ambu na baide yenya na hakire na bana. Na kafundu laiwe. Ndeka kurunda bwana. Kafundu ndo kumbu. Wewe ni nini wewe nini nakusumbua wewe? Sina sinyasi ana. Zenyo ikwe isike nyamara mangana ka ndobi. Okuchenja bahano le chingubo. Nikoko olimo. Okuchenja okwa huyu. Orwa huyu. Tuko kuchenje oili. Na zinya chenje oili. Ni umejua dunia imaribika. Yomenye swara shabi ya ibe. Drama zenyu mutazifanya kama nimeenda tafadhali. Sawa wewe mshosho. Na wewe mshosho iwe. Excuse. Wewe, kwanza, nini naendelea? Kwanza hii ni nini? Amefunga keje yangu. Hii ndo nyumba ulikuwa unaniambia pale. Ndio. Niko na nyumba ya simiti. Kwanza ona venye kwenye kuna kaa. Sasa ulangana kwa kachaka khora. Wake na hunyo na nzira zazo uradi kwanza. Mimi msichana high class. Omwane siombo.
omwana sichongo omwana na omwene omuhana mrembo rwanda injima ndauna nileta kwa hii kitu ikeda ni atarasa una don't judge a book by its waka yote zioba waka umeshaanza kulala misongoje kwanza mwana mwubi alio kamuli ba kuchamu chamu chiroji ngi mchamu chiroji nyamaza kabla nikupe mkana ya kutimbura ii ona umasikili venye inabunga kutoka hesto kawesi nwe anja vaida isembo rufungo nyako mara mangana kanji sindi zi njuna okari mpwena umjero uyama mpwena chirile kuhara mama matuke nyora banuwa nuwafungi la mpunyumbo wakanyo ya katusa mwana kwe ngoja kwanza wewe uuni mamako uuni shosho yangu undo shosho yako alafu ndo anakuzuia anakuzuia kama nani anasema atinaleta hapa wasichana kila siku iyo ni business anataka ulane naye sasa suwa hau anaja kutimbura omsieki umwana wino owina mwana wino wanje ibo wibula abana nuicha nufumila didela wako wana ibe ibo msiani ibo wabu kwe anu wibula ukizaza watoto ukwinje mbilo msirala lila nuibula abana shoba mbilo msirala lila abasyo bebebe shoba ibebebe chini lila mbika chori mwa ichi kamila mbika chori mwa ichi kamila siyo kwenye kaskari noteka kumbwa na kechu skari onyele kumwana onyele kumwana nombo para kulwana kukweze ele skari ya kuchwa na unyo ndibule hii bukide na yesu oleka maleri ituku na yesu pala kuchaka kujo mashoba na ujanjanjade nandaba kana baba otoratora siwa hala no nyole muluwae no kone mwenye munotore no kwe enga nora kufungo lela furaka Funaka. Kera funaka nyumba iba. Ya saku pila msiani wenye si mune. Eee. Nyumba si yako wenye lukota sina mwenye nyumba ibe. Beru fungo nyaku njile mzazo msiri. Sinji kula nyumba na. Sinji kula nyumba yota ya kebona. Kwa nyako wale mbwena sasa. Sinji kumenyabuwa kuna kani. Leo. Tendeni mkomboe maroji nge mche mchiroji. Sipano kujangano no chenje chenje bakano le chingubo. No chenje chenje ole bakano le chingubo. Obulu ae buriko. No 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 wale. No itu seja kubona. Yueche na nama ngana kubu Aya, gari ni uliniambia koko nyumba. Sambia mwana chako. Chakwa timbura la kanjenga kwa. Yecha ile. Wati mbura kwa wii. Eh. Bona ni ni wata ndo umeleta hizi mashine unaanza kugombana gombana. Umkhana wenu katandwa tola ina ditu fuana hapo. Wewe maskini utanipea nini? Nonsense. Kwenda. Kwanza lokaja toka hapo. Kwenda. Yesu muraya ndora nyana ngani ambukura. Ah. Omukabi jambo kabisa jambo msiere vaidah ndakora wakora yes ndakora kupirembo kabisa kukurora sawa kusiro kuchirila ngeka kusai papa waromba likuru nende sibana manokuramo omwami njole mulitala lya msiere vaidah bane noyanza nuchirira urira masayo kake kakuloma nyasaye obenaye no wakulale hana Nyasaye oskare nae, litara no recha mahono koko. Nyasaye no yanza nuchila, ambocha wale mo. Makandi nyasaye, abana babe, barecha mahono chicho. No yanza nuchila, oba konye, oba fungule chinjila. Nyasaye, omwami, kusayanga kuive, nekumadeo, mdila Yesu Kristo, omwami wefwe. Amen, ebu wabara mkabi. Hebo bade. Hebo isi ya kupine hebo. Hebo ya kupaka na soja ya kubayani hebo ya nabwene. Lakini isi ya kupine hebo kukulora. Wandu uchiche simu izo ni mbora kanjuluka mungu mchile vaida. Yes. Na sabusa mkabi wakana nui chile bade. Njakana jajakana kwa nubu. Okurora musacha wanye nafanya kana mwitana nino bade. Ura laka ya tae. Njakana mwitana nino wama nyakomu msa akuru ya adika. Hei. Msa akuru ya adika mujumba yorona iji. Inyumba isi kona abota. Uruwa? Inyumba isi kona abota ya mkabi kaya kubonda. Mwana mwamu kako cha subo ino nyore minu miifaka niwe. Inyumba ikuari mwwe. Mwane? Chisukari chichukinwe. Hey! Mwana jamu kako nilituko nipara di mwujumba ya ajemane. Hmm. Na msakuru adesa koroja kosa na sina msakuru ajetai. Hey! Jamu kanja nyora dimba kubia. Jambo kanya nyora di makumya bade. Omzakuru wagi gani kondra ni habila bakumya. Kwanza. Danya kana hagwa no mkambi. No yanja mwacha no yanja no uchilla. Urego masai kata nari nyumba yusai nyo bane. Omkambi ukonya ndi kumunyaka no bane. Kasi yoni kidogo sana. Hebo. Ama sayo kamarabu li sindu. Hebo mkambi. Ora endo moyo tawe. Hebo. Nyasari yo. Hebo. Kula saira mungu muno. Ai bawacho sae moza munyo ba munyingira kumota sawe ebindu bikorega munyo ba ibe mukambi sibiri bya mana tesinyara kwengira mota
Sikira ibo lomurume kwa nyasaye. Iba wengine moteme kusaya kumo. Sawa, uraba nende wasi tayo. Sawa, isa kuri nda asio bano. Isenda nacho kusaya mo. Ndi asio bano kuri nda. Yes, oh, aba, yes, oh, yes, oh, yes, oh, yes, yes, oh, yes, oh, munyari wa byose. Niye owa nyara. Unyumba ino nyambu langa vidu vidimo. Nasaye. I'm sorry. Sinus no sicia! Lisua! Wai! Ma cosa